Satu dengan orang turun kita. Hamidu. Tunge jitukufu tosana salamu ngari mnikaoni ye plasini inehema nama shaka mjoka udhuriha ya weka udhuriha mihumzi garulia thimi sabani neleda wala jambani lo msiri nsini madari lohanuza shakira hali lohanuza papo mari Lohanuza Ashrafi Sharifu Lohanuza Ida Lohanuza Madhabudu Lohanuza Abdillahi Zonanjizi Shungo Shabas Mati Shobo Mangaju Wo Lohanuma Vanu Madam Rishari Yedira ya leo inu ya hahi Hakuwa nanya sikatiba Warambia ukana ya mlivadene Kakalwa nenzia Awonge mwanaza lwa rumale daula jambani Humsini nsini malari Zinuza mafaza majadi Zama nawili Matamrisha ringurando Mwanaza inambwa unano Hatendelwa Ni mwana baraka wa msingani. Hadungwa ni mwana Fatumia Umari. Hadungwa ni mwana Tashifa Sharifu na Rabiati Sharifu. No. Na Amina wa Abdul Ali. Na Fatima Maulana. Na Fatima wa Munziri. Hawa si pia. Nano wananya mwanakulu thumi mzeshei no wati pia ledao la jambani yomsirisini madani baraka nando jahana jamali yeshinu wanti kartosha mama huu yeru rumanda huu riruma haruma ledao la wainyambe Wainyambe Zuluzilio Kamjosidi usami Ba Kile nguwa lafwale Eni eni rito hamba Namlisami Leta olinu Nibaliwa Ni mwana Fatima Mshinda Na Zairata Mshinda Na mdate mdukoko Nana Mariziki Na mbabdala, hawa tipia Leda hola wa inyambe Wenda upanga wataziza Notoro uketiari Randa inyambe uwana Waje watezo hajambani Awange wajo uteza Maudu Dorjombe shindu watikwezi Na uzahaze sama Heni heli labira Na mzirenge mbaba unono Ananikwaze malito Shama Jim
Yesha masha nyugwadziwa mudaraka realize 20 shamasha nyugwadziwa sirenge wadunga masulaimana razi ukume wadunga manafasi mamdwa vini razi ukume sirenge Shekoro ba razi ukume e mazimeji razi sita mazimeji Edao razi ukume wainyambe Emajirani razi zisanu Emajirani Wainyaji razi zisanu Wainyaji Bel mama razi ukume Masai zisita Majaya ziwikume sirenge Polisi ziwikume sirenge Sirenge bahasha Polisi Majaya Majiwa Bye, Mama. Bye. So we so. Let me so man in the dawa la waina. Waina mbeka mili. Waina mbe, waini wanru, waini zizenda, waini fahana. Mzazema na Fatima mshinda. Na Zaira tamshinda. Hawa sina mana Maria mdawa unono. Furahana raha ema abazo nyanzo Wajabani wa mhansizani buwa inyambe Bahati njema na nyura njema Mohanza hamu Nyungwadziwa Mubaraka razi ukume Ema zimeji zizira Mungaji Emazimeji Ledao la zizi sana Shekoroba zizi sana Omdunga zizi sana Emajirani zizi lina wajana matani Tawuse msaidia zizi lana Belmama zizi sana Abo kalitazi abo Garjo ambazi nje kamnyezi mkwa benze Au kakawati mjo puza Garjo wibiliaze njemaza ho wana Ho hamza heli ilahi Mkwea rwaniye harumo mji Ho hamza hae Wa mala rasul ila albalau mubina Rizi abo shakarita kaza abo kwezi